nilikuwa nikisema ya kwamba juzi tulikuwa kwa kanisa hapa games. Tulikuwa kwa kanisa Jumapili na wenzangu. Tulikuwa na mheshimiwa Mbaka, Dr. Mbaka. Tukawa pamoja na Jimmy Wanjigi. Hata tukachangia kanisa. Baada ya kanisa tumepata habari kwamba wale viongozi wa kanisa hapa game wakashikwa, wakaulizwa ni kwa nini tulienda kwa hiyo kanisa, na wakaambiwa ya kwamba lazima waandikishe statement. Mimi nataka kulaani vikali sana, kwa sababu Kenya ni nchi huru. Uwezi kulazimisha kasisi ambaye ana uhuru katika katiba na makanisa kuwashika na kuwalazimisha kuandika statement. Hii naweza kuambia serikali ya kwamba hiyo kitu haiwezekani hata kidogo. Hapo mbeleni kulikuwa na tabia na sifa za serikali kufanya maovu kama hayo. Kwa hivyo hiyo tumelani na tumekataa katakata. Na nikiongeza, wakati Dr. Mpaka alikuwa anaongea hapa, akaongea kwa mambo ya kodi ya ushuru inaendelea kwenda juu.